Thank you.
Jamaa, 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 cheni kirele jamaa. Yes, teacher. Nani kafanya kumbaba? Tumepata hivyo. Okay, before you proceed, taka ni temariji sapa. Sawa? Sawa. Hayo kunyote mkwapa. Kiborito amenachoni amekwenda kunye amenachoni sala pale kwa hapo prefect amenachoni kweli yes iko chooni sawa kwa serious kwa kazi yako sawa mwalimu boss fella mwalimu nini usubuhi unataka nini na nina la wajua kwa mimi mwalimu asa usubuhi mwalimu sijapumzika. Ah, president. Evara? Yes, teacher. Moha? Yes, madam, sir. Mwanzo kugaiyo shati hapo kidogo. Funga shati, weka pala vizuri. Joto. Joto? Hamna fani? Yani Mombasa hii joto. Joto, perfect. Hamna fani? Mfano ni sisi nadhani teacher ndo ametengeneza na board huko. Kwa ushughulikie hiyo, hiyo ndo kazi yako. Sawa, I go to tell you. Ndio maana ulifanishwa cheo. Sawa, teacher. Sio kuja kuandika ndani ya Diamond hapa. Sawa, samee. Junior boy. Ya junior boy nani? Yes, sir. Nikosa jina? Junior boy. Okay. Nashukuru kwa mlikula holiday vizuri. Au sio? Kwa long holiday. Na hayo umefanya kazi yangu. Yes sir, nimefanya. Prefect. Yes. Make sure umecollect assignments zote. Sahi. Sahi. Nenda kuleta kiboko. Sahi. Assignments zote zile zimekoletiwa hapa juu ya meza. Sahi. Nenda wana kukua, asijamalisa hini. Nenda wana kukua, asijamalisa hini.
Prefect, ziko hapa. I hope nyinyi nyote mmefanya assignment zangu. Mwalimu, kuna yule kijana yanipa assignment zake. Kijana yupi? Ule aitwa Moha, yule aitwa Moha. Moha. Eh, Moha. Kuja hapa. Mimi sasa. Kuja hapa. Njoo hapa mbele. Wewe nasikia hujafanya assignment. Yes, nimefanya. Ziko wapi? Ziko wapi? Na hii ni ya nani? Na ule kijana ule junior. Junior? Na. Njoo hapa mbele. Kwa hivyo hizi siku zote nafundisha kisha wewe waenda kukopi mwenzako, sio? Junior. Sa. Mbona mpatie mwenzako kitabu ya kopi? Ah, mimi kwa nini mimi, lakini kama amenipokonya. Lakini nini? Amenipokonya. Kwa hivyo holiday wewe wafanya mwenzako akopi, sio? Huyu kila siku sio kwa anataka kushutuma videos anajifanya yeye ni YouTuber. Moha, kila siku yeye kwenda YouTube entertainment, YouTube limeshiba anataka kurekodi ma video. Moha, kila siku. Aha. Sasa mimi ndio kwa nakwambia mwalimu, mimi jamaa kila siku kwa ananipiga, alikuwa ananipiga mazingo tuka act, tuka shutuma video ya YouTube entertainment kila wakati. Moha, limeshiba YouTube limeshiba mimi. Tony hapa piga magoti, wenda kwa adhibu kwa sababu ya kupatia mwenzako kitabu wa copy. Lakini sasa naomba usamehe. Maana kila siku nikusamehe. Huyu ndio amekuwa amenipokonya, amenipokonya kitabu mpa. Tony piga magoti hapa. Asamani sana, naomba. Shika hapa, shika hapa. Pepe tunaenda kwa kaya. Asante mwalimu. Asante. Njoo, Moha. Njoo. Pole mwalimu. Kumbe una adabu. Mwalimu, mimi naomba unipe wiki moja kazi yako kaimalize. Wiki? Wiki wakati nimekupatia mwaka mzima. Unajafanya kazi yangu. Sivyo mwalimu, mimi mambo ya shule kwasi. Hem, piga magoti hapa, piga magoti. Piga magoti hapa kijana. Ngoja nikupige kule. Kumbe una adabu? Kijana rudi hapa. Piga magoti. Kini mwalimu sio ame. Nasema piga magoti hapa. Ni nani nayo kwanza ndio. Piga magoti. Yule awe naye shika hapa. Sawa, naomba usiku. Na kwa adhibu kwa sababu kijana, sinakwambia upige magoti. Piga magoti, piga magoti hapa. Yule naye shika hapa. Sio mbona samee za mimi. Na kwa adhibu kwa sababu ya kupatia mwenzako kitabu wa kopi. Shika hapa. Shika hapa. Hebu duka kae huko. Njoo hapa. Jana. Piga magoti hapa. Njoo shika hapa. Samuli mimi nimefanya. Sema piga magoti. Mimi mwaka mzima kwa somi bana. Yaani wabishana nini? Piga magoti hapa. Shika hapa, shika hapa. Amisichapu hapo bana. Kijana, nadungwa sindano, amisichapu hapo. Shika hapa. Mchape yenyewe. Weka mkono. Weka mkono. Weka mkono haraka, au piga magoti. Shika hapa nikuchape. Unaona kichwa? Shika hapa kijana. Pole kijana. Ati pole? Mwaka mzima anaambia pole. Shika hapa. Mchape ngapi? Mchape ile mwaka mzima zote. Naona watu wa siku hizi. Ai. Ai, naona. Ai, medharawali. Basi basi. Ninakuwekea mfano. Utanijua mimi nani? Unajua mimi ndo nani mwanangu, leo utanijua mimi. Nipe moto angalau nisonge mimi bwana. Kama utanijua mimi sisi tutaangalia nini na kwa utanijua mimi. Ngoja uone. Sawa basi tuangalie. Tuone kati yako kati yako mimi na mimi mwanaume sasa kati mimi na wewe. Na hata kengele pia ndio ile milia. Moha na Junior punishment tunapewa ya kuosha hii darasa siku nzima. Si siku nzima, wiki nzima. Prefect, hakikisha hiyo kazi imefanyika, sawa? Na wakikataa utaniletea list. Oh.
no, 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 no,